Hapo mwanzo katika kijiji cha CCM palitokea uchaguzi mkubwa sana wa kumchagua mgombea ambaye angeweza kugombea kumchumbia binti mfalme Tanzania. Basi katika uchaguzi huo la hasha akapita mgombea ambaye anaitwa Magufuli. Lakini katika wagombea wengi mmoja akajitokeza na kusema hapana. Lowassa! Lowassa! Subiri Lowassa! Lowassa! Subiri Lowassa! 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 Sitaki. Kwani? Unajua kabisa mimi ndio nilikuwa nastahili kwa mgombea. Ndio. Hapana. Nabii ni jasiri. Kama mtu anaenda download movie kutumia bundle za usiku. Jaribu tukuchukie, mbaya tukuone wewe, na ngazi uiachie, madaraka wao wapate. Tanzania, I love you. I love you, Tanzania.